ageza na ulimwengu. Na alipozaliwa aliofanya usiku ule usiku mtakatifu sana na mtukufu. Tunamwomba Mungu mwenye rehema nyingi aondolee giza la dhambi na kuiangaza mioyo yenu kwa nuru ya utakatifu wake. Mungu alimtuma malaika wapashe wachungaji habari ya furaha kubwa ya kuzaliwa Mwokozi. Tunamwomba ijaze mioyo yenu na furaha yake na kuwafanya mwe watangazaji wa injili yake. Fanya mwanadamu, Mungu aliunganisha mbingu na dunia. Tunamwomba Mungu awajalie ninyi amani na mapenzi mema na kuwashirikisha na watakatifu wa mbinguni. Amen. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashuke na kukaa nanyi daima. Amen. Nendeni na amani na furaha za Noeli. Aleluya. Savior of humanity.
mheshimiwa padri wetu, hapa mheshimiwa mwongozi mkuu, hapa mheshimiwa mwongozi wa kupata, hapa mheshimiwa mwongozi wa kupata, papa katesheze wetu, mgeni wetu, papa mgeni wetu, kila mtu kwenye iko, na president wetu pale mama Salima, jambo kwa nyinyi wote. Jambo sana. Mimi nafurahi sana kusema ni neno walimtumana. Neno hiyo kuhusu Chorale Sainte Famille. Hii Chorale Sainte Famille inawafadhili wenye wana ifinanse wala kuiweka. Nilikuwa na wasiwasi jana usiku, niambia kama padri atakuwa kule kule, wakasema Mungu we nini tutakuwa masimu bahati nzuri. Wetu papa mwongozi George wanamfahamu. Mama Yalanyasa wanamfahamu, mama Gariende wanamfahamu, mama Nyota wanamfahamu, baba Nyota na baba Jimmy ndio wenye korali yetu. Kama tunapendeza leo ni wale watu wenye wako nje ndio wanasema vitawezekana. Mama Mary Jane, mama Yalanyasa kwenye huko, kwa jina la korali ninashukuru sana. Chochote kidogo ulichokifanya na wengine huko, tunasema Mungu awaongezeye na Mungu awazidishie nguvu. Kanisa ilikuwa vrema kwa kuanzia Noeli, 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 lakini kwa nguvu zako, kwa nguvu zenu kule nje imewezekana. Kanoni imeonekana, sente imeonekana. Hata na padri pia kwenye kwa safari Mungu alimsaidia tulishiriki naye. Leo asubuhi niambia kama huyaiwa kama ilamka vizuri, lakini mapenzi ya Mungu amefika mapema kanisa. Hiyo kabisa. Naomba kwa vijana mnipigie kwanza mikono kwa ajili ya wenzetu wa nguvu zao. Ninachofuata sasa, mama Yalanyasa na wafadhili huko, acha maji. Kwa jina wa uongozi na kesho yake mkafanye vile vile. Lakini sasa zile tisi ambazo umetupatia huko wenyewe tulifanyaka mwanzo mlifanyaka mliwaenezaka, lakini hiyo swali lirudia hapa sasa. Au tuliwaonea tayari iko pale deba mama Yalanyasa na wengine kule, na kuomba utufanyizele vile vile ulifanyaka mama ni mama. Na kwa hizi tisi tena uongeze zingine, ziongeze bali vingine bakubwa hizi wanya kupata. Haba kupendeza juu atukufanana nao, lakini ingekuwa tunafanana nao kama ungewaona. Tunaomba tisi ya papa padri kwe pale ya waongozi kisi wako watatu, na wakate sheze wetu uwatie ndani. Tunashukuru sana. Na mwenzetu kijana mwenye alikuja jua kupata jua kano, naye pia alikuwa mgonjwa, niambia bete raporo yote, lakini kamwambia Mungu naye alifika pia. Na wote tunashukuru. Kwa kumalizia, nashukuru kwa mheshimiwa padri. Kesho na kesho yako ufete sikukuu ya Sainte Famille hiyo kwa ujumla, karibu Mungu awabariki. Asante. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa sababu ya furaha ya Noeli, kuzaliwa kwa mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo, naomba tukiwa hapa sehemu ya mapumziko baada ya kutoka sehemu takatifu kwa huduma ya kiroho kanisani kwetu, roho na mwili vinaenda sambamba, vinaenda sawa sawa. Naomba tunapotoka kanisani, tuko hapa sasa. Tena karibu tunapata huduma ya baraka ya mwisho, kusudi tupelekee na wengine ambao hawakuweza kwenda sehemu ya huduma ya roho ya kiroho kanisani. Naomba tukiwa mahali hapa tupafananishe na mahali pale patakatifu wakati tulikuwa pale kanisani. Lakini hapa tukiujenga mwili, lazima Bwana atawale, na Bwana lazima akute vigelegele, hoi na shangwe,
Naomba kwanza tupige vigeregere vingi sana. Na Mungu ni mwema. Tumsifu Yesu Kristo tena. Binafsi nilijua tukimaliza huduma zote za kanisani, huduma za kiroho, ibada ya misa na kwaya ya mtakatifu, jamaa takatifu, jamaa takatifu ya familia takatifu nafikiri, familia takatifu, akina mama, nilijua tunatoka kanisani tunaondoka basi kila mtu anaelekea kwake. Lakini mlivyotuambia kwamba tukate kona kidogo, tungie hapa. Roho njema inapaswa kuishi katika mwili ambao ni una afya njema pia. Kumbe mmetuleta hapa tukapate maji kidogo, tukapate na baraka nyingine ya kimwili. Baada ya baraka ya kiroho kanisani, tunamshukuru Mungu kwamba tumekuta mambo ni mazuri, akina mama, familia takatifu. Mungu awabariki sana. Tupige mikono kwa Mungu. Ninashangaa sana, lakini mnelewe kushangaa kwangu kuna sababu. Naona kolale ya familia takatifu, jamaa takatifu, ina na wanaume sasa. Sasa naona akina mama, naona na midume. Ni muombe kameramani atuonyeshe na vyanaume vilivyoko hapa. Kameramani oye. Familia oye. Kumbe hii naomba mnikubalie kwamba huu ni mkamilishano. Ni mkamilishano, complementation. Bila mama baba hakuna, bila baba mama hakuna. Kwa hiyo mababa mlioko hapa pia tuwapigie mikono mingi sana. Wengine naona wamejificha, lakini nafurahi sana kwamba mama, baba, mama wote pamoja wanatoa na watoto. Nimeona kuna watoto wadogo pia. Amina. Basi. Watoto wapo. Amina. Amecheka. Baba na mama na asante sana. Basi ule mtoto. Toto huyu. Watoto wapo. Asante sana. Basi namshukuru Mungu kwamba azma yenu kolale ya kina mama, kolale ya jamaa takatifu, mmetukusanya kweli na tumefurahi sana. Kuanzia kule kanisani mambo yalikuwa mazuri, na hivi mesema kwamba mkaelewa kwamba kumbe roho nzuri inapaswa kuishi katika mwili ambao una nguvu, mwili ambao unaweza kumshuhudia Mungu na miujiza yake. Mkaamua kutuleta hapa ili tupate maji. Yeah, wanasema roho na mwili vinakwenda pamoja. Ninawaomba mjenge roho zenu vizuri, na pia muweze kuendelea kujenga miili yetu ili na padiri aweze kuja kuendelea kuwabariki akiwa na afya njema. Sasa bila kupata maji nitaweza kushika neno hili? Na kama padri hayupo wafanyie waongozi, hata padri asingekuwepo kamera ingekuja ikawa kamera waongozi wetu. Uongo kweli?
Kwa hiyo, hii ni huduma kwa Kristo. Sio huduma kwa Padre Novatus. Na wengine, kolare nyingine, au watu wengine wajue hilo. Padre yupo, hayupo. Mungu alete neema. Kanisa ni moja. Walaike, wapadiri, maskofu, mashemasi, na papa wetu, wote tuko kitu kimoja, lazima tujenge kanisa kwa umoja wetu. Uongo kweli? Kweli. Mikono. Ulikiona fala sana. Ninaomba hiyo habari sasa. Isishie hapa katika chumba kidogo. Na kameramani wetu anielewe, apeleke habari hizo huko USA, Etazini, apeleke habari Europe, kama ni Manchester huko, apeleke habari Australia, apeleke habari Canada. Amen. Kamba sisi tunataka mambo yote yajulikane kwamba sisi ni jamaa moja takatifu ya Mungu. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Milele. Lakini mimi natimiza wajibu wangu wa kumaliza ibada ya kanisani na ibada ya hapa. Ya kiroho na kimwili. Nitawanyanyua kwa utatu mtakatifu ni wabariki. Amen. Wanaubaki hapa. Yeah. Wabaki kwa uwezo wao. Bwana awe nanyi. Na mwana. Na roho mtakatifu. Teka na chaki chako. Yeah.